atiriri oraina niki yemora ni tondu ni njoe kuina na ndiari muhonoku ndaini ya atiriri reka isimu kai reka ituge euga uga reka ituge ni tokoheru tha no bungute ni ndaini ya atiriri dire na yakini e kwe haka botara mutiwe kuina dejaga Askari hapa mkono juu. Kato mbondigani si ati ya kirele. We. Ni ato maraki ya kiko kia jeso jimendaka. Jimendaka. No dole mua noku. Dole mua noku. Oh. Nita hono ketana itini naite. Kati ya niko da hono kire. Na kete kira jeso. Perado ya kirele. Nite mua noku. Ehe. Na nyatara ya jeso. Amen. Ado uriye na kire gire. Amen. Kinya na jaha ujine. Tamereo kedi ya umere na walumbu tu. Nai. Ate. Na walumbu tu. Na walumbu tu. Na walumbu tu. Niko mera ni umedete. Na walumbu tu. Nete mwedete. Ehe. Na walumbu tu. Ok, lage kama. Thank you. Tomo uruwega. Asante chukwe maiko. Asante sana. Kita mwela te mwhanoku nige. E mera ligi. Nye te mwhanoku. Hallelujah. Nye nye te Jesus. Yes. Dako nokiru na itini naite. Dale mo tumia wale mwe. Na waka ni dawa hidi. Nye dale mo tumia mwe. Hiyo tare. Utete teka hii. Noti ya kiri wangu itana. Neto iguo roshi. Nakira. Naganya dore. Asante sana. Asante, asante, asante. Neto mwerero mwerega. Niyagi ya zira ni wahi digi ya bago shoka hari ya dhuza. Digi ya muku hiru ya ringine juwa gado hidi ni madhi ya regi wangu itia kamero waka hiyo kilo. Nare ya dhu hidi mehuku mojo hereti ni yetevuka. Niguo kora atu ikire. Na tu dieteweka, nigile tiguo. Nataka nielike karano kwanza. Nige tatumenye mwanake ore ya nake ora ato orita shosho tikitoko. Na jeshi ya dunyo jerure ego uko jeshi jeshi. Giuga jeshi diruga peu jithi. Ya wale bijana wote wamefika hapa kutoka Nyandarua. Wenye wameleta karano, wafiki hapa pamoja na yeye. Na wakikuja ni wape tu hadithi fupi sana. Niwambia kwamba siku moja ya karano alienda shuleni. Akafanya mtihani wa hesabu. Inaitwa hisabati. Alipofanya ule mtihani, akapata nini? Wacha nisikwambie alipata nini. Alienda nyumbani na karatasi ikiwa imeandikwa 90%. Ilikuwa imeandikwa nini? Sasa karano wamefurahi, anapelekea shosho nini? 90%. Shosho anajua karano na hesabu ni Karano hata ukimpatia njugu tano, utoe mbili, bado anakuambia ni saba. Karano unaoroka. Naja si anyadaro. Karano akapigwa sana na shosho yake. Akaambiwa kwa nini uliongeza sufuri? Je, unajua hapo ulikuwa na tisa ukaongeza nini? Karano akapewa mpaka Biblia hapa ya kwamba hakuongeza nini? Akachukua Biblia akaapa. Nani anaweza niambia kwa nini aliapa hakuongeza sufuri? Niwaambie ni kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa ameongeza tisa. Alikuwa amepata sufuri akaongeza tisa. Asante sana. Wapi vijana wa Nyandarua tafadhali? Jeshi ya Nyandarua na tuwebeo jende. Hei ni toke majestika lego tamudru meweoka haha. Baideo yoye singo. Hei ni rumudu. Neari ya. Na wakiona adwadu nyu jero. Ha? Karibuni sana vijana. Dienda muwio du. Eo nito dark and handsome and financially confused. Kujeni tu vijana wa Nyandarua. Hakuna warembo? Hakuna warembo wa Nyandarua kabisa? Okay. Oh, ni security. Oh, naambiwa warembo ndio security. Okay. Okay. Karano, hatua moja mbele. Sitaki unene mengi, nataka tu usalimiane kwa kifupi na labda kama kuna rafiki anaweza sema jambo on behalf of the team, naweza mruhusu kwa dakika moja tu. Murega. Mama yetu ama kwa Karano. No kana no mujitea ndio. Nikinete mono. Ndwa support ya nyu